nataka mtu mwenye anaheshimu Mungu. Mtu mwenye si wa makelele, mwenye tuishi naye kwa amani, mtu mwenye atani respect na mimi ni mrespect. Hiyo tu. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Juliet. Unaitwa Juliet. Juliet, umetoka wapi? Busia. Wewe ni mzee wa Busia? Yeah. Uko na miaka ngapi? 36. Uko na 36 years. Hapa Nairobi unakaa wapi? Umoja. Wewe ni mzee wa Umoja. Wewe ni Mteso? Wow. Hebu salamia hata nyumbani na lugha ya nyumbani. Wadharto sidekangina. Wow, wadharto. Hey, ukipata kale kazuri chukua. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, mazee tunasema ngawasa patane, wapendane, waoane, wajazidiana namna gani? So guys, leo mazee nimejiona hapa na beautiful lady mazee. Alinbox ako singa nataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado. Tukamua chape na esho. Tuone venye kuna kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo? Poa sana. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Juliet. Unaitwa Juliet. Juliet, umetoka wapi? Busia. Wewe ni mzee wa Busia? Wewe ni Mluya? Mteso. Wewe ni Mteso? Wow. Hebu salamia hata nyumbani na lugha ya nyumbani. Wadharto sidekangina. Wow, wadharto. Hey, kiteso wa kiteso ya hawa. Unaweza kuuma ulimi. Wadharto te, hey, eh? Eh, wadharto si. Wadharto si. Hey, wacha niachie tu na hapo na choma, si ndio? So Juliet, uko na miaka ngapi? 36. Uko na 36 years. Hapa Nairobi unakaa wapi? Umoja. Umoja. Wewe ni mzee wa Umoja. Do you have maybe a kid? Yes. Uko na mtoto? Kijana, msichana? Msichana, uko na 10 years. Uko na mtoto mmoja? Yes. Oh, msichana. Sasa fanya hivi Juliet, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee, mbona uli inbox? Niliku inbox sababu nilikuwa nataka mtu juu wenye nilikuwa nakutana nao wote wako serious. Nataka mtu mwenye tutakutana naye, tupendane, tuishi, tujenge maisha. So uko single unataka mtu? Yes. Umekuwa single maybe for how long? 2 years. 2 years. 2 years, unakaa wapi? Umoja. Wewe ni mzee wa Umoja. Hapa Umoja hakuna kamtu kashaye kuona tu unapita kakafanya asks. Kuna watu uniongelesha lakini sasa unaonanga huyu mtu hayuko serious. Yeah. Wengi hawakuangi serious. Sasa fanya hivi Juliet, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio nikaweza kupata mtu mwingine asipi the same mistake. Last relationship nilikuwa mtu mwenye nilikuwa na yeye hakuwa mtu mzuri, alikuwa mtu wa vita, alikuwa anapenda kupigana. Ndio sababu nikasema hapana. Ndio. So alikuwa mtu wa vita ndio maana ukani. Ndio. Yeye ndiye alikuwa baba mtoto ama alikuwa mwingine? Baba mtoto. Au alikuwa amekuoa ama mlikuwa mna date bado? Tulikuwa tumeoana, yani tuseme nimeachana naye kitambo mtoto akiwa 2 years. Wakati alikuwa na 2 years. Akaanzanga hizo vita lakini nilikuja nikakaa peke yangu nimelea mtoto for 8 years. Nilipatanga mtu mwingine akaanza alikuwa yuko serious na maisha. Nikasema better tu nikae hivyo lakini nimekaa peke yangu na mtoto wangu. Lakini baba yake nilisikianga alipasingi. Umoja unafanyanga nini? Nafanya kazi ya kushuka. Oh, wewe ni Saloonist, karibu ni ume Saloonist, unachangamka mtu akitaka style fulani unamshuka. Kabisa. Wow, by then vizuri kujituma pia ndio ukipata mtu. Unajua siku hizi wanaume wanatakanga at least mtu mwenye anajituma, si ndio? Ndio. Haya. Fanya hivi sasa Juliet, angalia hapo kwa kamera, ambia wase, unataka mtu anakaa aje? Kitu ya kwanza nataka mtu mwenye anaheshimu Mungu. Mtu mwenye si wa makelele, mwenye tuishi naye kwa amani, mtu mwenye atani respect na mimi ni mrespect. Hiyo tu. So nataka ule mtu mwenye anamheshimu Mungu na mtu heshima ku respect na mrespect. Ndio. Guys, mazem, unasikia venye Juliet anasema kama uko hapo nje unataka ni connect naye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Ni pesa nao mazem, mbona Juliet ameweza ni connect naye. Time reach out, tuone venye kuna kunaenda. So maybe any last word? Hauna jambo? Any message to your ex? Akipata mtu anaweza endelea tu naye juu mimi siwezi. Sidhani na ndio. Akipata mtu aendelee tu juu wewe uwezani naye. Yes. Guys, mazen, it has been good. Kama uko hapo nje, tumempea namba, kama umeona Juliet ameweza ni text tuone venye kuna kunaenda. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.